kaunti jirani tu hapo walipotoka Kevin Mutai, kuna kaunti ya Taita Taveta hapo, na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wamekuwa kilalamika kwamba kuna wale ambao wamekuwa wengi wakinunua maziwa kutoka kona. Sasa baadhi ya wanunuzi wanataka kujiondoa, kwa hivyo nasema kwamba wana wasiwasi maziwa yao yatakuwa kiharibika, watapata hasara. Na wajua nchini hakuna maziwa ya kutosha, maeneo mengine bado bei iko juu. Kwa hivyo pale kuna mvutano kidogo. Hebu tupate kusikia kidogo kutoka kwake bila butueleze wafugaji wanasemaje na hadi iko vipi kufikia sasa kuhusiana na masuala hayo ya soko ya maziwa. Na mule mubashara kutoka kaunti ya Taita Taveta, na kwa sasa ni kuwa tunafuatilia swala la lile tutasema kuwa ni woga ambayo imeweza kuwekwa wazi na wafugaji wa maziwa ama wale wakulima ambao wanafuga ng'ombe ambazo zinatoa maziwa. Wafugaji hao wamekuwa wakiuzia maziwa ile kwa muuzaji mkuu hapa ambaye ni Brookside, na ambaye Brookside amekuwa hapa ama kampuni ya Brookside imekuwa hapa kwa muda wa miaka 10, na kwa sasa wanataka kuondoka katika eneo hili la Taita Taveta. Kumbuka kwamba Taita Taveta ndilo sehemu ambayo inatoa maziwa kwa wingi ikifananishwa na sehemu kaunti zingine tano za pwani, na pia sehemu pia ya Ukambani ama tusema Eastern. Ni kuwa Taita Taveta ni sehemu ambayo inaweza kutoa maziwa ya kutosha ama maziwa kwa wingi kuliko sehemu hizo, na mnunuzi mkuu hapa nchini kama kampuni ya Brookside imeweza kuwa ikipendekeza kununua maziwa kutoka sehemu hii ya Taita Taveta, hususan katika maeneo ya Undanyi ambapo kuna ng'ombe hizo. Na kwa sasa ni kuwa kampuni hiyo inasema imepeana hadi tarehe moja kwa wataweza kufunga kiwanda hicho na kuweza kuondoka katika kaunti hii. Hii inafuatia yale ambayo wanasema ni hasara ambayo inaletwa na ununuzi wa maziwa. Kampuni hiyo imekuwa ikiuzia wafugaji hawa maziwa, wamekuwa kinunua maziwa kutoka kwa wauzaji hawa kwa shilingi 27, tofauti na wengine ambao wamekuwa wakinunua maziwa kutoka kwa wakulima hao kwa shilingi 33. Hizi ni miongoni ya masuala ambayo imesababisha kampuni hiyo kuondoka. Lakini pia kaunti ya Taita Taveta haijawekwa kando. Hapo jana nilikuwa nikizungumza na waziri wa ukulima ama na ufugaji hapa kaunti ya Taita Taveta, na alisema wao wameweza kuzungumza na zaidi ya wakulima 200 na wanaagana kuwa kama kaunti wataweza kuongea na shirika la Brookside ili waweze kuelewana, Brookside iweze kuongeza muda ikiwezekana miezi 3, miezi 4, ili wakulima wale waweze kujipanga kupata mahali watakuwa wakiweka maziwa yao. Lakini kwa sasa ni kuwa uchumi unaonekana kuwa utadorora, kwa sababu kutakuwa tu ni mtu mmoja ambaye atakuwa akinunua maziwa kutoka kwa wakulima wale. Kwa sasa ni hayo tu kwako mwenyewe. Naam.